Iyo ni mezzanine, first floor, hapa nayo ni basement. Unasikiaje my brother? Ah, nasikia vizuri. Asante sana bwana. Barikiwe. Tukuchukulia nambari ama to spin the wheel ndugu yangu. Nipe number 3 bwana. Umejishindia brand new fridge my brother. Naitwa Richard Sigei. Yes. Kutoka Nakuru. Mm-hmm. Niko upande ya Ronda. Mm-hmm. Kaptembo. Yes. Nakuru West. Oh yes, sasa my brother. Ulikwama na box ukasema ni box na ni box. Ndugu yangu fridge ni yako ndio hii. Fungua, fungua. Sikuwa na fridge. Mm-hmm. Lakini venye nimeiona sasa fridge, mm-hmm, nilikuwa nafikiri ni mambo ni uongo. Mm-hmm. Unajua hata venye nilikuwa naongea tatua hii, mm-hmm, nafikiri ni vitu ya uongo. Lakini kweli ni ukweli kabisa. Ni ukweli. Na ndio naambia watu kumbe hii vitu ni ya ukweli. Mm-hmm. Hata nimefurahi mpaka hata nyumbani watafurahi. Of course, tatua tatu na kuanga rahisi kama 1 2 1 2 1 2